Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zailisa kwenye 1 na 2. Zailisa bwana anakuambia maisha yake yanamwendea, maisha yake yako safi. Baada ya kutoka kwa Haji Manara, Zailisa anakuambia hana hata muda wa kukaa eda. Yeye yuko zake busy na maisha. Na hapa bwana kuna hii video alikuwa akisikiliza huu wimbo. Leo wala tuchezi hivi. Leo hatuchezi mapiano. Anasema leo hatuchezi mapiano. Tunacheza singeli. Wala leo hatucheki. Leo tunacheza singeli minuno. Nuna wewe. Oya, nuna. Anakuambia nuna wewe. Oya. Anakuambia nuna wewe. Hatari kweli kweli. Huyo ni Zailisa na amekuja na ameposti hiyo video kwenye Snapchat yake. Watu wamechukua na kuileta huko Instagram kwa sababu kwamba kuitwa mke wa mtu ni heshima kubwa mno. Uyaka sasa kwamba wajui tu, kwa sababu kwamba sana kwa sababu kwamba ichukue basi hiyo heshima. Kwa sababu kwamba hata kama mwanaume akiwa mshenzi uvumilie tu eti kisa kuitwa mke wa mtu ni heshima. Kwa sababu kwamba kwa hiyo huyu ni wa mwaka 2000. Kwa sababu kwamba sio 2017 kweli au 18. Kwa sababu kwamba kumbukumbu zangu zimefeli, basi anaweza kuwa kweli ni wa miaka hiyo. Huyu akaja akasema kwamba sawa anaamka kwamba anaamkia wakubwa zake tunamzaa. Kwamba sawa au anatuamkia wakubwa zake tunamzaa huku tunacheza singeli. Yakasa pia kwamba ukute moyoni anaumia Zailisa. Huyu akaja akasema hivi, wewe hujawahi kumchoka mwanaume, alafu ogopa sana mwanaume mwenye magundu. Anasema kwamba ana gundu kinoma. Anasema alafu ukimchoka mwanaume mpaka moyoni unamuona kama mtoto wa mjomba tu. Kwa sababu kwamba shida ya mahusiano ya mitandaoni mkiachana, hata kama unaumia inabidi uwaaminishe watu kuwa huumii. Kwa sababu kwamba ukweli kabisa na usiopendwa na wengi. Kwa sababu kwamba asili ya mtu uliyemchoka kwanza hutaki kuonesha ishara yoyote kama ulikuwa naye, na wala huna muda wa kujibizana naye, maana unamuona kama kituko vile. Anasema sasa huyu bado kama anamkumbuka hivi Manara,